Hunt. Socialistas mexicanos llamaron al ataque a coronavirus. Ukitaka kuneni kuna sanitiza no toque kijani bila mask. Socialistas mexicanos llamaron al ataque a coronavirus. Ukitaka kuneni kuna sanitiza no toque kijani bila mask. Mutahi kagwe dele kwa runinga akitrek tuelimisha juu ya virus. Wewe mjuaji hudai kusikia na unaeza tuletea iyo virus. Tuta kushika, tuta kuwanika na mavibare katha. Tuta kupiga, tuki kushika, tuta kuwanika. Utajua hipande tupendaji ujinga. Instead ya kubisha na kai kitu na exist. Just follow the guidelines please. Tumalize hii disease or what it is. Socialistas ni kitu ya maono wakati huu wa coronavirus. Ukitaka kudedi kuna sanitiza no toke kijani bila mask. Socialistas ni kitu ya maono wakati huu wa coronavirus. Ukitaka kudedi kuna sanitiza no toke kijani bila mask. Juu sasa shule kazi ya funguliwa kuna tuwa menu tu mipata chance ya. Kati ya vijana jafikisha miaka zine zinazofa. Hizi vako za upedofilia tu kipata nazo tutakumaliza. Na hakuna venye utatusikizia maybe upatana na maulana. Instead ya kubisha na kai kitu na exist. Just follow the guidelines please. Tumalize hii disease or what it is. Socialistas ni kitu ya maono wakati huu wa coronavirus. Ukitaka kudedi kuna sanitiza no toke kijani bila mask. Socialistas ni kitu ya maono wakati huu wa coronavirus. Ukitaka kudedi kuna sanitiza no toke kijani bila mask. Hii ni bastri na tuna mistari. Wacha tusome hizo guidelines. Funika mdomo ukienda chafya na elbow yako ama tishu. Na wa mkono mara zote zavyo. Shike macho, domo na mapua. Social distance kama ni triki. Itabaki umedunga mask. Na ikibidi usitense. Just keep 6 feet away from whoever it is mnabonga naye. Na usisahau kufuata maagizo ya serikali. Social distance ni kitu ya maono wakati huu wa coronavirus. Ukitaka kudedi kuna sanitiza no toke kijani bila mask. Social distance ni kitu ya maono wakati huu wa coronavirus. Ukitaka kudedi kuna sanitiza no toke kijani bila mask.